Lucky, we need you to show you Lucky. It's your time right now. DJ, we have a Lucky here. Also, is a dancer. Lucky is a dancer. Lucky, you are called here. Lucky, yourself. Lucky. Okay, yes, Mr. Lucky. Go freestyle. Okay, let us go, Mr. Lucky. Okay. Yeah. Are you ready for Lucky? Yeah. Okay, are you ready for Lucky, please? Are you ready for Lucky? Yeah. Yeah.
what you call human body, right? Yes. Connected. Now you think about your body, so. Create music. Okay? Habari wakuu.
So this is Magufuli School. Yes. So I have a few questions about this Magufuli School. Why you call Magufuli School? Why you call? You call this Magufuli School. It was called his name once it was initiated in 2022, but it was called that name because of the late President Magufuli. So because of late President Magufuli, though, they call this school Magufuli. So are you proud to be a Tanzanian? Yes, I'm so proud to be a Tanzanian. Okay. But I see also Zanzibar is beautiful. You have a beautiful island, like a Caribbean. So I'm so surprised to have a beautiful island. So you see, also you have beautiful people. I have a question with these beautiful people. So can I have a question with you? Just one question. Just one question, only one question. One question, only one question. One question. Ah, one question. One question. Do you know what is this? Swahili, fire extinguisher. Eh, sawa. Unajua hiki ni nini? Fire extinguisher. Fire extinguisher. So why you say in Swahili and you speak English? Because I don't know English language. You don't know English language because you speak English. I don't know English. Is that juice? Is that juice? No, pesticide. Pesticide? Yes. So pesticide for what? For killing the... For killing what? For killing people? Sawa, hii first aid kiti ya nini? First aid kiti ya nini? Wewe niambie ukweli. Ah, kwa ajili ya kujia wadudu. Eh, nilijua ni poison. Yeah, this is the pesticide. This is the pesticide, eh? Yeah. This is for killing wadudu, eh? Yeah. I like so it can kill a cat. This pesticide it can kill a cat? No. Can you be killed with a pesticide? No. Can you just tell the truth? Can you be killed with a pesticide? Oh, I did well. You can answer the question. Can you kill with the pesticide? I'm enjoying my good. Mtaka mnipe chakula eh? Au huko hakuna sherehe huko. Huko kuna nanilio tu. Hamna chakula huko. Wani aje bosi? Naona maji yanatoka vizuri kweli yani. Yako mengi. Au bosi nje nikuulize maswali hapo hapo. Naona unapiga msuri yani. So unapiga msuri kwenye shule ya Magufuli, si ndio? Eh? Niambie kwa nini inaitwa shule ya Magufuli na unapiga msuri? Kwa nini inaitwa Magufuli na unapiga msuri? Sana kwa mmechukulia kwamba ni alipo jina ya shule ni Dr. John Pombe Magufuli ambaye nini ambaye ni amefariki hati ambaye ni hati sasa hivi tuoneshe hiyo physics hiyo na kwamba uoneshe kwamba nawe ni genius eh hayati alifariki Magufuli ndio likapewa hili jina na likapewa maana kuna mambo ya makalkuleta kukalkuleta mahesabu si ndio eh katika physics sasa lazima uelewe lakini ushaikuwa kwa conductor wa daladala. Ujai kwa conductor wa daladala. Kwa nini makondaktor wa daladala ni wababe sana? Unadhani kwa nini kwa makondaktor wa daladala ni wababe sana? Kazi yao wanafanya. Kazi yao wanafanya ni ngumu. Kazi yao mbabe hivi. Eh, kama ni ukipewa pikipiki kama inabidi ukimbie masafa marefu, si ndio? Nakubali. Yaani inabidi wewe unapaa unajua nakupaa, si ndio eh? Eh, mimi nishaipanda chopa mzee, kwenye chopa ni full burudani. Sasa zile za ya Tanzania zile. Okay, we are here at Magufuli School. This is one of the biggest building, which is building in Zanzibar. We see some bendera, which is Tanzanian Zanzibar. So it is amazing and it is nice. So we are enjoying Zanzibar.
And once we say goodbye, bye-bye to Zanzibar, we shall use Boda Boda to cross the ocean until we reach there. This is a true story. We don't lie on EM Online TV. We are serious on what we are doing. We want money. We need money. So we need money. Umenita cameraman? Eh? Sawa, nakuja cameraman. Sawa, anaambia kwa nini umeniita? So this is you know ubunifu? Yeah. You know Sina? Sina modo, sina modo. Nipe tano basi. Hizi picha zitaruka kwenye TV moja international yetu. Mna siruhusi. Tunatumia vipindi vya kuhamasisha vijana. Na kusikia. Tunataka wanyama kama hawa, kama haya mapaka yawe hai. Mapaka yawe hai. Sasa mapaka hai shule inakuwa gani TV itaelewa? Yaani shida yetu ni kuibrand shule ya Magufuli ili ipate wanafunzi wengi. Yaani tunataka wanafunzi wengi waje wasome shule ya Magufuli. Kwa nini mkabla iwe ni Magufuli na sio shule nyingine? Asi imepewa jina la Magufuli. Ndio imepewa jina la Magufuli. Okay. Tuna mwenzi rais Magufuli. Skuli zipo nyingi. Kuna Dr. Shein naye tunajua ni wa Zanzibar, afu tuna mheshimu. Na hivi unajua kama Dr. Shein ndio mkuu wa chuo cha Mzumbe? Ndio najua. Sasa kama unajua kwa nini unataka tumwenzi Magufuli? Sio sitaki. Kwa sababu yani hiyo priority ambayo umeileta hapa Magufuli kutaka niendelee. Basi mdango tuheshimi sana ni mbaya bwana. Hamna. Mbona mimi mpangwa? Mimi mbona mpangwa? Wewe ni Chadema eh?